alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ndugu za watamini mahalani, niko ikinipenda wote wenu, mashaallah. Watamini ni watu wa sura, na hakika watamini ni watu upendano. Yo program ya mina khinetero wabjana wingi, ambao watu wingi wanasulukiwa mtu kwa aina kula wa karka red zone, kwa aina kuya muhiwe malau kanto London. Basically nakodea London, nakodea watu wa Afrika, wako Kenya wanasulukuya London, wanasulukuya kasa jisana kinendo iko red zone ziko si isa kuani na kula waka Kenya zintu statu mbaraka antatu zinahsuluwa very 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 important silaweni bia mbaraka izi takhijahratia sasura. Number one, beku anna sulua tikiti, obviously chua anna utikitiinu, tikitiinu still valid for 1 year kasa mani iku ifanyiza quarantine, ifanyiza kasa iku corona, tikiti haipoteri chua anna uku tikitio, tukhadra kulaweka tikitio. Once chua anna ifanyiza booking tikitio na iwa tarikhi ganna kulawo inasulo kuawe nakhfanya coronavirus certificate. Coronavirus certificate nasuluwa. Kuawe ke nakhfanya. Takhadra fanya pi Mombasa Hospital takhadra ke nakhfanya. Tatoma 7,500. Tafanyizoa. Within 1 day takhpata certificate yako. Yakanda. Nasuluwa kuawe 72 hours inawe valid luwaraka ili. Bia luwaraka ili silaweni. Nasijaribeni khfanya zabukta kasa apo chenda luwaraka ili zina ukodi na hutia apo urangala. Hii bukta khadrikh pita, number one. Number two, chuawe fanyize corona fanyizo, chimaiza, kasula kuawe nafanya waraka hii booking ya hoteli. Huvidoa PLF, passenger locatory form, huvidoa. Hii lazima kuawe nao formu hii, PLF. Lazima kwa awe nafanya hii. Bia hii ukhadiri, wenye dayura wakhadiri, kwa awo khupisa. Ni very important. Na make sure kwa awe na kuweza kila chintu za sura, hoteli awe na kishkilo, mahala awe na kishkilo, kila chintu. Hii nao ni very important. Chua awe tunawaraka hii, tukudibuwa kali portani zaidi. Wakuwa antu wadibila zaidi ni waweno. Chimaiza luwaraka hilo, yiko hii na anko yiko kuwezoa. Kuvilo UK Visa and Immigration. Lazima kuawe na kuweza hii na kuwezo kuawe kulawia kama halawe uko. Hii toko pa information maanewe ni mtu gani na kulawapi na pasaporta gani awe na kulawio kila chintu. Fomu hii lazima. Zintu hizi statuze. Baraka hizi statuze chuwani nazo. Takadira kulawa. Ichuwani luwaraka hizi statuze moi tuku nipungu kilo. Silaweni onkadira kulawa tukudibika sambogo. So, numakishita kukodea bada chuani fanyize process yote kulawa andeni shakodea jabu za quarantine apate ya numake toku wakanta hotelini. Isa, khinaambia tena, ziko lamna ambili kulawawa kuawe na kuwa landani. Lamna moi kuawe na kutomua pesa, 1,750 pauni kuawe kuya direct kuya landani takanta hotelini takanto. Takulawa kama Mombasa, dritto, takuya landani, takanta hotelini siku 10 takanto. Biawe kulawa ndiani. Tena katika hoteli, takpoa kujako, munti marantatu, takpoa breakfast, takpoa khuraa, khadha na asha takpoa. Na takuwa na munti marantatu kuawe kulawa ndiani, ta fresh air kubiga jira, kubiga, lakini kharibu tu hapo. Fresh air exercise upananua. Ni raha ntro, hoteli ni sura. Sio takinoonyeza hoteli. Hoteli ni sura ni raha. Lakini mtu chuawe ambila ntuna freedom. Ambo ntuna nafasi yawe kwa awe kulawa. Chuawe kumela mahala mtana. Atakana ni raha gani? Penzezani mtu chuawe ambila ntuna hori kanta mtanani. Ukadiri fanya chintu kwa wakti ujisawe na sulu hori yao. Chiwawe kuzila horia, kuzila automatically psychology maani ongoyo akhirizo itakupa kuawe funzila umumahala prison umu. So, ukadiri kuawe kufanya dakhadakhaki yawe na sulu. Chiwawe ntuna plani umunanamtana ukadakwa maani tapata depression tapato. Tangu minimu ataisa nisiku kenra, kesho tukumbila siku ya 10 tukulawa.
na iwani uqtalin takuyo skuya kandan takuyo for example mini tarikhi razi tarikhi kumnane atamish kuma apa tarikhi kumnantano so tarikhi kumnantano uqtamin ningiro hotelini sa kenda tarikhi kumnantano hai sabato munti mzimo sabato day zero takuraza fijiri takondroka fijiri masu saasit tak sabatiloa day one basically tarikhi kumnasita mini kumnantano Munti otra sabatoa, tarikhi kumna sita ukhte kumero, sabatilla ni munti wa kandra. Takkaranta luma ke takulawa akhiri takulawa tarikhi kumna tarikhi shirna tarikhi shirna dano, itakingyo tarikhi shirna sita masku sa asita, takuwa nakhtomu luwa, bisame ni mo. Skui kumin kanyan to apa, alhamdulillah, weko nazo plani zami kufanya, weko zinjul nafanyo, even though jisiyo nazo kazi, na kuna maanea bumoi dhihi mtu chuai kuzila horia yake tunakhadira kula kamnongoni tunakhadira fanya chintu nidibu lagi alhamdulillah pisiwe sasura nisalile skumbi nisalilo skumoyo onusi nisalilo ni haba so chuawe umukakamtana vipeke karente hisi toko ngativini ni toko hofata mtu kukanta ningi hofata mtu kukanta chilini kura ningi hofata unless awaji wanakula wo wanafanya target wanafanya plani wanashika chibuku kanao na kaandika kanao na kusoma Qur'ani kanao uktawe to kulao iwa fanya ro prepare na kera mahala na kanta mtana we peke funzila kwawe nao structure yako tafanya ni ichi wawe fanyize structure izo fanyi izo itakuwa labumu raha takuwa even though ni dibu lakini itakuwa takuna raha bumu takuwa na uchinchu ya fanya ama amboka telefono amboka na tatumikia computer tatumikia laptop amboka na tafanya zindu mape chuawe nao plani we basically fanya plani structure to kwa moi ni barabara wa ama chuawe tuna plani na kuona kana mtanani I wouldn't advise people especially kamba wazee chuao na tumolo kwa kwa kana mtana khairi mahala wako wanaikante wanainde ambao wanafanya option nyingine kwao henda nakenda nchi zingine za Holanda ambayo nakenda mahali ingine hiyo nao changala ni gharama tumbali na ni long way ni sawa sawa ichiwa ntuna kazi ikanheni nyumbani kinu mahalani niko kole ntoku chindu itakuwa affected isa madama yuko makorona kila chindu nao kila chindu tukhintosotea ntoku chindu dibu malawi chwa huko ndiani ambayo je shikanta zintu zinu hazikhin halawatiri nakhtosha kwa ame habu mwe khinpe information ambu chwa information maa pentasa zina khupunguro zina sulu kwa doa ni binadamu to kwa nruwele zingine insha Allah chwa ame kumbushie na angu tafanya na chwa ane no suali mape ambu ni zintu mape na sula khasai doa kalamna mape kwa ane especially chwa ane sulu kula kama ambasa jisofanywa corona takhadira khinsaida biani kungia karkasa faningi takhadira khinsaida fanya corona na fomu jisawezo online ambo nini insha Allah toku jariba ya me tkhadro khin saada tkhin saidiya the information zame tkhadro khin pa tkhin pa na khin latia khairi wa Hoteli ni tuamini sura ni sambilo watu wa nafakhi sura tapata watu mane amini mahala ni sura watu wa kaanta sura shita kurudia i na watu wingi wanakuwa da wewe kwa don tuamini ni watu wa sura tuamini watu sura lazima muntu ruhuye micha da muntu amini ni movo kanda bandi mi muntu amini so muntu wa sura tenda ruhuye so shita kudia watu amini watu ni wa sura iko misunderstanding wantu mara hawafahamu isa uko mundu tokumpenda ami tamkata menza wa mara uko mundu tamkata menza tokumpenda ami ni jisio ta apa wantu chua hawafahamu ene lukha huwa na kpendana wa chua hawa hawafahamu ene lukha huwa antana kpendana so isa yangalani zintu gani shitakichi yesanyo na asichi kwa asiku china kurudia wantu amini ni wantu wa sura wantu amini ni wantu wa sura kila mara chua asichi rudilile china kambe akhiri zitu automatically shitakio kwa asinu na shita kina ndoji sio kwa asista kupendana na hii to kwa freza zi freza hii tu asista kwa doa taamini ni wasura kupendana. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.